ukiimba ule wimbo unaona uko sawa. Inafaa kuna mahali inafaa kubadilisha. Na maybe ukibadilisha kuna uwezekano unaharibu ule wimbo, unaona? Sasa unashangaa, huu wimbo uko sawa ama uko sawa? Na wakati naimba ndio utapata comments kama wimbo uko sawa. Unajua wewe mwenyewe huwezi jua kama uko sawa. Na vile vile pia kuweza kuangazia swala mzima la nafasi ya wanawake katika jamii, katika masuala na sanaa na uimbaji. Waweza kushauri vipi wale ambao ni vijana na ni wa jinsia ya kike, ni wasichana ambao kuna mwingine anaweza kuwa na zile hisia za kuweza kutaka kuimba lakini anapata changamoto kwamba kuna ile tunasema kwamba tasnia kiume, yani ule ujana dume unajitokeza pale. So inakuwa ni industry kidogo pale inafinya kidogo jinsia hakika kuweza kufanya swala la sanaa la uimbaji. Hapo ningeshauri wanadada kwa sababu tuna changamoto mingi. Unaweza uimba wimbo, sawa. Sasa wakati ule wimbo umeuimba una pesa. Ni ukiona vizuri unaweza pata mtu ambaye anaweza fanya nini anisaidie na pesa. Na mtu ambaye anaweza kusaidia pesa atakusaidia kwa njia nyingine ambayo haitakikani, unaona? Sasa pale ambapo wasichana huwa wanaona, sasa nifanye hivi nitumikie vibaya ili kitu iende mbele, ni bora tunifanye nini? Niwache. Na hapo ndo ambapo tunarudi nyuma kimawazo. Na pia kama wanadada tuna pia changamoto. Unajua pale nyumbani unapotoka unaambia mzazi naenda mahali fulani, maybe hakuamini. Unaona? Wazazi wetu kuna wengine hawaaminiki. Sasa anaona mtoto ni kama haimbi mziki, yani hayuko kwa yale mambo anayasema, unaona? Sasa pale ndio pia tunapata changamoto, wazazi pia maneno yapo. Na yale maneno venye yapo, inafaa at least, yani unajiweka, unasikia lakini hausikii. Kwa sababu ukijiweka unasikia sana, ule mziki hauwezi ukauimba. No. Yeah. Vile vile kuweza kuangazia swala zima ambayo umeweza kuibua moja kwa moja. Je, ni kipi ambacho chafaa kubadilika katika aswa music industry kwa aswa kusaidia jinsia ya kike? Sasa mimi ningeshauri ukitaka kusaidia mtu, unajua sisi wote ni binadamu. Saidia mtu ukiwa na mind that ukifika pale mahali kwingine utakwama pia wewe wakati mwingine utahitaji kufanya nini? Usaidiwe. Usifanyie tu mtu kitu kwa sababu unajiona tu ni wewe tu. Hapana. At least ukisaidiana ukue na utu. Hivyo inaweza make. Naam. No. Asante sana. Je, msikilizaji ambaye uko pale nyumbani anaweza pata vipi kanda zako kuweza kupata promo za kanda zako na vile vile kuweza kuzishirikisha katika sherehe mbalimbali, kama kuna muhisani ambaye uko pale nje na angependa kuweza kusimama na wewe kwa management ya kuweza kusaidia kuweza kukuza sanaa hii ya uimbaji, je anaweza kupata vipi? Kwa mtandao wa kijamii mimi naitwa Shazidia, na pia kama yupo mtu nadhani yupo mwenye anaweza nisaidia, mimi nitajitia, yani niko I'm ready. Yani to nitoe talent, yani to expose my talent, nijulikane sana. Naweza jitia, nijitoe, at least nipate mtu anaweza nisaidia, I'll be fast. Siwezi ati nirudi nyuma. No, now nimeamua na chapa mziki. Na siwezi rudi nyuma pia. Hivyo hivyo tu ndio nimeamua. Naam, kwanza kumalizia moja kwa moja tu ushauri wako kwa kina dada ambao wako pale nyumbani na wanasikia sauti yako. Unawashauri vipi wakati huu ambapo tunakumbana na janga la COVID-19 na vile vile aswa jinsia ya kike kijumla, unawashauri waje wasichana na kina dada ambao wako pale nyumbani? Ningependa kuwashauri kuwa wajichunge, at least tunajua sasa hivi wakati mgumu. Kama wale wenye wako high school wanaweza jichunga, unajua sasa hivi hatujui wangapi watarudi shule. Changamoto zipo tayari. Hatujui ni wangapi watarudi shule. Ningependa yani wajichunge. Mambo kidogo kidogo siwafanye wajiingize kwa vitu tofauti tofauti. Usione mtu fulani ako hivi na pia wewe unataka ukue kama yeye. Hapana. Ni venye tu msanii mwenzangu amesema, unapanda kesho, unataka ukue na mazao mema at that time. No. Everything you have to wait time yake ikuje, then utakaa na life poa. At least you can be better. Yeah, that's what I can tell you. Mam, mwenzangu Papa Shipaku, si kama kuna jambo kabla hajaweza kumalizia mahojiano haya. Mimi nilikuwa tu na maswali nilikuwa nataka kuuliza. Umeshamuuliza, kwa hivyo ningependa tu aweze kusema namba yake ili yule mtu ambaye angependa kumsaidia awe ni mwepesi wa kumpata ama ampate kwa njia ambayo ni rahisi. Na msikilizaji, nambari hii tafadhali, wakati wake mambo ya biashara bana. Vitu vingine atasikumbia management. Mtu anaweza kupataje nambari za simu? Niko na namba mbili ni za Safaricom. Ya kwanza ni 07 45 01 96 30. Ya pili 07 42 51 92
79. Naam, msikilizaji moja kwa moja, pengine uweze kurejelea nambari hizo, ili kwamba yule ambaye pengine hajaweza kuinakili anaweza kuipata vizuri, pengine ni muhisani, ni mshikadau katika sekta mbalimbali. Ya kwanza nimesema ni 0745018930. Ya pili 0742519279. Unaweza nipata kwa hizo namba mbili, I'm always available. Naam, katika mtandao wa kijamii, je, wakupate wapi? Mtandao wa kijamii najiita Shafdia, Facebook, YouTube pia ni Shafdia, Mdundo ni hivyo hivyo tu. Na asante sana Shazdia kwa kuweza kuzungumza na kituo hiki cha 102.2 Bay FM. Natumai kwamba wale ambao wameweza kupata mahojiano haya moja kwa moja kutoka eneo hili mbashara wataweza kuhakikisha kwamba wanafanya jambo kuweza kusaidia wasikilizaji, kuweza kusaidia wasanii ambao wanaweza kukuzwa katika kaunti hii ya Vihiga. Nazungumzia The Grace Dance Crew, nazungumzia Mr. Stopper mwenyewe, nazungumzia Shazdia kuweza kusaidia kukuza talanta hizi moja kwa moja. Msikilizaji, tutakubali kwamba tuweze kupata pumziko kibao kimoja chake Willy Paul wenye roho mbaya, alafu tukuweza kurejea, nitarejea na msanii mwingine kutoka kaunti hii ya Vihiga, the Western Kabakas, tukiweza kufunganya funganya virago. Alafu baada ya pale ikitakapofikia mwendo wa saa 7:30, nitakuwa nikirudi na wana Grace Dance Crew kuweza kutuma shout out kwa mabeste marafiki, tukiweza kufunganya virago na kusema bye bye kutoka kaunti 38, kaunti ikiwa ni ya Vihiga. Pata kuburudika na kibao chake Willy Paul wenye roho mbaya. Kama uko na roho mbaya baba, hakikisha kwamba unaweza kushusha ili kwamba maswala yawe mazuri zaidi. Narejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Mimi ni Musa Brane Daki, Reverend Papa Shpaku. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usibonyeze kidude.